Promon TV, habari na burudani kiganjani mwako. Naona kuna maigizo yanayoendelea kiasi kwamba sasa hivi ligi mpaka nafika tamati, tujiandae kuona mengi sana. Ila bodi ya ligi na TFF, hebu jaribuni kamati zenu hizo za wachezaji na hizi timu na viongozi kwa pamoja, jaribuni kufanya uchunguzi. Nina imani kuna wachezaji wanabeti, wanacheza kamari mechi zao. Chuma wewe, nimekuita mara 3 blaza, hii Tanzania. Alafu kwenye ligi yetu ubora wako ndio kufanya wewe usogee mbele. Wewe kijana mdogo sana, kijana wangu, cheza watu tukuone uwezo wako. Hayo maisha ya mtu kupa milioni 2 milioni 3 yana mwisho wake. Wewe ndio kufanya hivyo kweli? Unapigwa mpira unafinya kabisa mikono hivi ili magoli yaingie. Unasukuma wenzako unawavaa kimakusudi tu kuwatoa kwenye reli. Bro, hizi timu mbili hizi, Simba na Yanga, tukisha kugundua wewe ni duka, abadani yasilani, tunakutumia, tukimaliza tunakuacha. Mfano wake ni sawasawa na wanaume ambao wanakwenda kwa madada poa. Ukishamnunua kumalizana naye, huwezi kumrudia kwa sababu unajua huyu hata kimweka ndani atatoka, atakwenda kwa mwanaume mwingine. Bro, fanya kazi yako kwa uangalifu. Michezo unayoifanya ni ya ajabu. Zidi ya Singida bwana, tukoona kucheza hivi mzee. Acha maisha kubeti kwenye mpira. Vitu vya sikitisha sana jamani. TAKUKURU, chunguzeni hawa watu, kuna mipango inaendelea hapa. Iko hivyo. Umeona Libase Gay? Mimi binafsi waga kauli yangu moja tu. Kwa sasa hivi katika nafsi yangu yule bwana nimeanza kumkataa kwa sababu ni mchezaji wa vipindi. Mwanzo wa safari yake alikuwa ni mchezaji bora na mchezaji mzuri sana kwenye harakati za hapa na pale. Lakini baada ya muda mchache nina imani kabisa kina Nana Mapozi washaanza kumkamata. Mwisho wa siku sasa, baada ya kucheza mpira anaanza kuingia kwenye mfumo wa starehe. Ni mchezaji mzuri, anapaswa ipambanie klabu yake. Na leo nimpongeze kwa goli lake zuri kabisa alilolifunga. Mimi bado naendelea kuwa mpenzi wa yule mchezaji kwa sababu ni kijana ambaye anajituma kwa ajili ya timu yake. Ila holu leo Coast Union mmekwenda kutufikirisha vibaya mno. Tunaanza kuamini kweli Coast Union pamoja na Simba Sports Club kuna vinasaba vinaendelea. Kuna mechi mbili hizi. Alafu hawa jamaa muwe na kumbukumbu nao kishani mwenu. Kuna mwaka mlitakiwa nyinyi mshinde zidi yao ili msishuke daraja. Alafu mko kwenye danger zone mpaka sasa hivi. Lakini cha kushangaza leo hii mnayokwenda kuyafanya ni vitu vya ajabu. Kuweni makini sana hii ligi. Alafu Simba Sports Club hanaga ujamaa na mtu. Leo kama hivi umeleta ujamaa zidi yao, usifikirie kwenye nusu finali ya CRDB atakuachia nafasi. Atakugeuza kushoto kulia, mwisho wa pita anakuachia miba, unakuwa nyama hata moja kwako hakuna. Si ubora kaka. Hamna ubora wote bwana. Ile Simba Sports Club ni Simba mipango. Ukiangalia kuanzia timu, wachezaji, swala la kubeti ndio liko mbele sana sasa hivi kuliko mpira wa kawaida. Watu wamekuwa wanabeti sana kwenye haya mashindano, wanabeti sana kwenye hii ligi. Hii tabia ya kubeti wachezaji mpaka viongozi muiache. Ndio maana sasa hivi kitu kijaribu kufuatilia status baadhi ya mashabiki na watu mbalimbali. Ukiangalia mechi nyingi, kuna magoli ambayo yanafungwa hayana mbele wala nyuma. Kuna magoli ambayo yanafungwa ukiangalia kuna vinasaba vya uuzwaji wa mechi wa watu kununuliwa. Hii ligi ya Tanzania kila mmoja apambane kwa hali yake. Tabia ya kununua mechi, tabia ya kujilegeza zidi ya huyu na huyu. Hii issue mtakuwa muiache mara moja. Kwa sababu ligi namba 5 Tanzania na Afrika haiwezi kuwa kwenye mfumo kama huu. Kama leo tumeangalia vitu vingi na vichekesho vya ajabu kabisa. Haiwezekani leo mpira kama ile na upigwa kama vile kipa unafunga mikono hivi. Kweli? Inapigwa mashine unafunga mikono kwa makusudi. Unaamini kuna kama kajirushwa kama. Yule ndiye michezo yake. Chuma. Jina lako ni kweli linaonekana lina iron fulani ambayo ina nguvu. Lakini bro, Simba na Yanga sitakupoteza. Leo wamekuchukua watu wa Simba, wamekuzeveza na kwambia kununua, tuachie hivi. Kesho Yanga atakuchukua na kufanya hivi, tuachie tutakufanyia hivi. Mwisho wa siku unabaki ya Tanga mpaka unazeeka kwako. Ndio nyinyi mnaomaliza game kwenye football hapa, mnakuja mnastaafu, hata nyumba za kupangisha watu kuingiza tone majumbani kwenu hakuna. Cheza mpira, onyesha kiwango chako. Ukitaka maisha ya kuanza kubebana, maisha ya kuanza kununulika, hayatakaa kufikisha kokote. Mpira wa Tanzania tunakutumia leo, muda wako ukiisha tunakuaga. Simba bingwa kwa matokeo haya, lile gepu la alama 2
Simba amerudi kileleni na anasubiri kesho Singida Black Stars afanye miujiza. Kwanza haya tuliyatarajia. Alafu bodi ya ligi na TFF kuna vitu vingine ambavyo vinatushangazaga sana. Mmevizia mpaka Simba amepunguza gap la alama 3, sasa hivi amebakia alama 2 mbele. Leo hatuelewi kitu gani kilichomfanya mpaka Simba wa kwanza kucheza before kabla ya Yanga. Mbona siku nyingine mko myafanyi haya? Ila kitu kimoja ambacho tunachopaswa kuelewa, kitu kimoja. Hii Simba Sports Club inakwenda kukaa pale kileleni ndani ya masaa 24 kama WhatsApp status, kama zilivyo mfumo huo. Kwa hiyo leo wacha wakae kileleni kwa mara ya kwanza ndani ya masaa 24. Baada ya kesho saa 12 kamili Simba Sports Club anaenda down, na Yanga inakwenda kurudi kwenye nafasi yake kwa pale pale. Na kila muda sasa hivi kila mmoja acheze mechi zake. Hii ndio kauli iliyokuwepo, na ni waahidi wana Yanga, huu ni muda wetu sasa wa sisi kuonyesha ukubwa wetu. Yaani hii tahadhari ya taa nyekundu tuliowashiwa, tunatakiwa tuangalie nini kilichokuwa mbele yetu. Taa ya kijani ambayo inaruhusu twende, ndio muda wetu watakuwa iwake kwenye mfumo huu. Kwa hiyo tukitazama sasa hizi harakati zinazoendelea, wana Yanga sio muda wa kulala. Kesho na waomba sana wale wote mliokuwa mnapiga kelele kukosoa wachezaji kupiga kelele, tukutane KMC wote kwa pamoja, tuungane kuanikiza timu yetu kesho tuweze kupata ushindi. Vita rasmi ndio imeanza. Hapo awali kulikuwa hakunaga vita ya mpira. Sasa hivi vita rasmi ya ligi hii ndio imeanza, na utamu wa ligi kuu ndio unakwenda kutamatika muda si mrefu. Wana Yanga tukutane KMC. Ya leo yalikuwa maigizo, kila mmoja ameyaona. Roman TV, habari na burudani kiganjani mwako.